Moja kwa moja nakurudisha hadi katika kituo cha treni cha Nairobi ambacho kiko katika eneo la Syokimau, kaunti ya Machakos, ambapo Rais Uhuru Kenyatta tayari amewasili katika kituo hicho. Ni safari ambayo inastahili kuchukua saa tano kulingana na wajuzi wa swala hilo, lakini Rais Uhuru Kenyatta alikuwa na baadhi ya maeneo ambapo aliweza kusimama na kuwahutubia wananchi, ndio maana safari yake ndio imechukua muda mrefu zaidi. Wale ambao walikuwa wameabiri ile treni ya kwanza waliwasili katika kituo hicho mwendo wa saa 11 leo jioni baada ya kuondoka Mombasa kama mwendo wa saa 5 nadhani kama sijakosea. Na picha hizo unazoziona hewani ni Rais Uhuru Kenyatta pamoja na abiria wengine, haswa maafisa wakuu serikalini ambao walikuwa wameabiri treni hiyo pamoja naye. Ni safari ya kwanza ya treni hiyo, treni mbili ambazo zilitoka Mombasa hii leo zikiwa na abiria, ikisemekana kuwa ni swala la kihistoria baada ya zaidi ya miaka 120 miaka 122 kwa safari hiyo kufanyika kutoka Mombasa hadi Nairobi. Pia ni swala ambalo tutakuwa tunalizungumzia kwa kina kwenye sehemu ya pili ya taarifa hizi kuhusiana na ujenzi wa awamu ya pili wa SGR, kuhusiana na sheria inasema nini kuhusiana na haswa zile pingamizi ambazo ziko kutoka kwa wana mazingira kuhusiana na reli hiyo kupitia kwenye mbuga ya wanyama ya Nairobi. Lakini tutakuwa na wakili George Kithi ambaye atakuwa anatueleza zaidi kuhusiana na uhalali wa awamu ya pili ya reli kupitia katikati ya mbuga ya wanyama ya Nairobi.